pesa bilioni 26 na watu wa Meru, nyinyi ni mashujaa wakubwa. Kwa hiyo bilioni 26, watu wa Meru wamekopa milioni 835. Na nyinyi ni wangwana, munalipa hiyo pesa. 68% ya watu wa Meru wamelipa hiyo pesa kwa muda ile ilikuwa inatakikana. Mimi nataka niwatangazie, sasa tutaenda kwa awamu ya pili kwa wale ambao ni wafanyibiashara. Sasa tunatengeneza hazina mpya ambayo sasa ita benefit wale ambao nyinyi ni wafanyibiashara. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya watu binafsi, ile unakopa peke yako kwa simu. Sasa tutaenda hatua ya pili na mtaiona in the next 1 month or 2 months tuta roll out, ili kila mtu asiangaishwe wakati anatafuta pesa ya kuendesha biashara yake. Watu wa Meru tunakubaliana tutembee pamoja namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi nataka niseme nikiwa Meru ya kwamba tafadhali viongozi, mimi najua kuna viongozi wanajaribu kusukuma mambo ya ya viongozi hata baada ya uchaguzi. Mimi nataka niwaambie viongozi, jameni, hawa wananchi ni watu wangwana sana. Waliamka mapema wakatupigia kura tarehe 9 mwezi wa 8, na tulikubaliana ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunapanga mambo yao ya maendeleo. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Mimi nawatangazia, mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa, nimeajiriwa na hawa wananchi niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya, ile ingine itafanywa na wengine. Ama mnataka niendelee kuongea mambo ya viongozi kwa hii dunia? Tuvange mambo ya viongozi ama ya wananchi? Mambo ya maandamano ama mambo ya maendeleo? Sijui kama wanasikia, ama nitasema vile Biblia inasema, na wale wako na masikio wasikie vile wananchi wamesema. Mwisho kabisa, mumeniambia kuhusu mambo ya stadium. Mimi nataka niwaambie tayari tunakamilisha stadium ya Kinoru na stadium yenu ya Maua. Mimi nataka niwatangazie, waziri anakuja hapa in 2 weeks, na anakuja na wale ambao watakuja kupanga vile tutajenga stadium ya Maua. Mimi nitawajengea stadium ya Maua, mrelax. Hiyo kama tunaelewana, tuko pamoja. Na mimi nataka niulize, unajua ile stadium ya Kinoru tuta handover kwa county government. Ile matatizo tulipata kwa hiyo stadium ni kwamba watu wenye walikuwa wanaendesha siasa walikuja wakaingiza magari wakakanyaga ile tartan tulikuwa tumetengeneza pale. Hiyo tartan ikaharibika. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya pale ya Kinoru stadium nitamalizia in 2 months, nitakuja ni handover kwa huyu governor. Sasa mkipeleka huko magari tena kwenda kuharibu, sasa tutakutana na nyinyi. Ama ni aje? Si ndio? Kama wewe ni mtu unatafuta rali, peleka rali kwa kiwanja. Pale kama unataka kwenda pale, weka gari nje. Utembee na mguu na uendelee na mkutano. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba sehemu hii mimi naelewa ya kwamba bado tuko na matatizo ya insecurity ama kukosekana kwa usalama. Na nimemwambia waziri wetu Profesa Kidure Kindiki, anaelewa sana. Amekuwa na changamoto mbili. Shida ya kwanza ilikuwa ni mambo ya terms of service ya askari wetu, ambao ni wengi ni wa kujitolea na wengi wanahatarisha maisha yao. Tunakamilisha ile mambo ya terms and service. Nitapata report hivi karibuni ya vile ya kushughulikia askari wetu, ndio waweze kutu hakikishia ya kwamba kuna usalama wa kutosha. Ya pili, hatukukuwa na equipment ya kutosha. Mimi nataka niwatangazie vile vile tumeweka mpango kamili ya kutumia karibu shilingi bilioni 20 kununua vifaa mpya ya hawa askari wetu, ili wakora wote
tuweze kuwashughulikia na kuhakikisha kwamba wasihangaishe wananchi. Kwa hivyo waziri atakuja hapa hivi karibuni, pengine in another week or so, tuhakikisha kwamba kuna mpango kamili ya kuhakikisha kwamba hii sehemu yenu yote tunaondoa wakora, wananchi wasipoteze maisha yao, na tuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Tumekubaliana ndugu zetu? Watu wa Meru tumekubaliana? Mnasema tuendelee na job? Tuendelee na kazi? Vile vile nitarudi hapa hivi karibuni kwa mpango wetu wa housing. Tumesema tunaanza hiyo mpango ya housing, na watu wa kutoka Ministry of Housing watakuwa hapa Meru next week kupangia zile ambazo mashamba mmetupatia. Tunahitaji vijana kama 3,000-4,000 watakao tusaidia katika hiyo mpango ya housing. Vijana wa hapa Meru, mko tayari kwa hiyo kazi? Tunahitaji plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji technologies, wale wote ambao watatusaidia kusukuma hiyo kibarua. Kwa hivyo nyinyi vijana mkuwe chonjo. Hii mipango yote ambayo tunapanga, mpango ya soko, mpango ya agro industrial park, mambo ya housing, mambo ya kilimo, tunapanga haya yote ndio ipatikane ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya, na tuweze kujumuisha nguvu yenu, elimu mlio nayo, ujuzi mlio nayo, ili tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Meru. Mimi nawapenda sana na watakia heri. Mungu awabariki na nitarudi hivi karibuni. Thank you very much and may the good Lord bless you. Mbarikiwe sana. Asante, asante tena sana Mheshimiwa Rais kwa ruhusa yako. Tafadhali tutulie sote tupate wimbo wa taifa. So this is the monument to mark the day. Yes. Come back.